Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengenezaji wa kutengeneza smoothie ya ndizi, embe na tende. Makini kanami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Katika blender yako ya kiasi utakata matunda yako vipande vidogo vidogo. Utaweka ndizi yako moja ukate vipande vidogo vidogo. Fasilia na embe lako moja lililoiva kama hili ukate vipande vidogo vidogo na uweke katika blender. Kisha utaweka tende zako takribani 4 ama 5. Hakikisha umezitoa konde na uweke katika blender. Na mwishowe kabisa utaweka maziwa glasi moja na nusu. Ikiwa utataka unaweza kuongeza maziwa zaidi kiasi cha uzito utakaotaka. Unaweza ongeza sukari ikiwa utapenda utamu zaidi na kisha saga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Na ikiwa tayari, mimina kwa glasi yako. Glasi yangu nimeipamba kwa kutumia Nutella na viperemende kama unavyoona katika video. Unaweza andaa ikiwa baridi ama unaweza kunywa hivyo hivyo na enjoy kinywaji chako kitamu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Facebook yangu, Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.